serikali ya kaunti ya Kitui ni idhitwa itwa SSSO ya kosa ya maoni maenendiko kwa niya budget ya mwaka wa serikali wa ngilile miongweli na inya na ngilile miongweli na itano isoso ila ya dhala kuyo mwondi nina kawindani kala wavika isoso ni isio ni kiwadhukani wa speaker wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo ni waweta kana vebata waki na andu chama endeyo ma ward kana ward development fund kila kikatethe siya kuweta maendeyo mbeangi isio ni siya nduwani lina musangi nalivoti na inenzinzi ni wakika lukimwekia wosani wa maoni maenenzi speaker wa bunge ya Kitui Kevin Kinengo nukulise masenator maendeyo na kusukumia kufitu kitho kwa kinandu cha ward development fund na kila wawetu takikatethe siya vanane kuweta maendeyo isio ni siya nduwani yingi speaker uuni wawetu tokuitho mustali ni wambe kusukumia miswada ila inauni kukwimu enenzi na wakenda kuikitha kana inenzi ni matethe ka na muna kuisila serikali ii siya mtiuko tuende kupitia Basic to World Development Fund. Zibu kakuba yolo? No, easy to. Was it to get that? To see it here, the senator is not to support him. Move on over the senator's major. To see it, bear see a development. See, 30% at least. Or you need 3.0 development years. You got 3.8 billion development years. You to see it, bear see a development. 60%. See, I'm a gumo. On met 3.860% on va de 2.2. You 60% is a better development. Near our equally for all the wards. Miss Wadeo and Denzio, near will make sure and make to mess up. But on get beyond that one ability at the Senate. Why is here my pending bills on this year? See on that? The man said, what is that? It has a pending bill is below 1 billion even by that end of June 2024. Mwai yoto kira kwa makontrakta mewa andu manyame hii mwondosa wa yawa milion ni mwe kena maatano edhia kwa zembeza bengi olea kwekwa bengi umu tabia anaoka wabamoka mbeza zia kiyama olea kumutungia wadho wakamusie Zack Siengo ni mwene kivila wakamitika budget bunge ni ii na vila waweta ingi maene nzinzi ni wasikalo ii siya public participation tama endekithia malelo kusevu nduma na kuongelango kwa kimanza kia miradi ya klidip mwene ndino kune ni ya yulu wa malelo nundu ni tuisi malelo ni manadhuki nundu wa mbwele na uite mbingi ya disemba na ila yende oyu na mwene ndino kune ni ya yulu wa kuongele la kilometers nikenda withi ya malelo maitu mengi ni masevu wa wasiolongi tukuwa mingi ni mwene ndia kunene ya yulu wa Clidip nundu project la mbingi za Clidip ni maswani ya na makuamu wa hivu kumuwa siba ni hivu kumuwa ba na nima kuenda muno hivi mbelsi ya Clidip nisiongele elwa Vanda ni wawo iti na kemwane kivila kamitini kaba na tila ni wawo etave na vata wa kuongela ngo kwa kimanza ke ilo vya siya muvia uu wawo iti nukenda kuikitha kana mwenenzi ni wakuata uiti mwailangu MCA wa wadi ya Noju Didhu wanzana kenuwa weta vena vata mneno wa kuikithi enenzi na mwono wa imi ni mamanzi wa masoko makuthosi ya mausi ya umo. Nukenda kukilangi ukwati uo na kwa ele meikalile yoku isila ni ma. Ando ni maunena, matau vitha vithanya, makwazia sivitali, siena ndawa, kuhoni siya ele ni kuangelelo mpesa. Makwazia sivitali vee siendu, ingi sitekuta visa, siya ukuna visa, netuwa ile ni kuongelelo mbesa nekana budget yongalango banimi kwethezi uiti ni waende ya nesa ni makwenda siendo sito especially taithi andumano mundo nena pala nesi nesa netu keda watermelon na netu isie hithi onde ta ene makitui netu kenda kumande wa market kwa u governor no kukulo isa hithi netu wa mande wa market ya produce sito tuweke kulikilo ni mabroka nundu wemi wito no wateje wito na tuka nengwe good price akamba na ndumeviti ikali ama account ya Kitui yume na wiku wachoka na mawende kethio mwa kuisila SSO ya public participation na mwanonga lekoni ya witi na usovi wa malelu na mwono hivinda ni yele lumbingi sinana angiwe ni mbuwa mbingi ni wadhi ni kwa kuisila budget ii ya mwakani uwa serikali wa ngilili miongoli na inya ngilili miongoli na itano kuripo traveling wa mauvo kumamusini wa mwingi kaunti ya Kitui nilina Oh, thank you.